Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zinazungumzwa sana ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi, hali yake afya kuwa sio nzuri. Fahamike kwamba siku ya Ijumaa kwa mkia Jumamosi, bwana mkubwa Diamondplatnumz aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa hali yake afya haipo vizuri, mpaka kupelekea kuzungumza kwamba hata kuwepo kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika huko Arusha siku ya Jumamosi. Na mbadala wake watu walisema ya kwamba kama bwana mkubwa Diamondplatnumz atakosa kwa hiyo show itakuwaje, kwa sababu tunafahamu katika show yake hiyo ya Wasafi Festival watu wengi wanakwenda kuangalia show hiyo kwa ajili ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu ni star ambaye amekuwa na mvuto mkubwa sana anapokuwa jukwani, huwa anafanya baadhi ya mashabiki wapende kile ambacho bwana mkubwa huyo anakifanya. Kwa hiyo baada ya kuandika caption hiyo ya kwamba bwana mkubwa huyu yupo katika hali mbaya, kiukweli watu walistaajabika sana juu ya tukio hilo. Lakini ilipofika Jumamosi tulimuona bwana mkubwa Diamondplatnumz alipanda bwana jukwani na alifanya show yake, ilikwenda poa sana, watu walipongeza juu ya ubunifu ambao aliofanya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Wewe mpenzi fuatiliaji wetu wa Bayo Media, kama ukupata kuangalia show hiyo, bwana mkubwa Diamondplatnumz alipanda jukwani na ambulance akiwa na muonekano fulani hivi kama wa mgonjwa, na hata ubunifu ambao aliweka ulikuwa ni ubunifu fulani hivi ambao ukimuonesha kuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo ule ubunifu ndio ulipelekea au kusadifu kile ambacho watu wengi walikuwa wanafikiria kudai kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz huenda ikawa ni kiki, lakini kumbe ni kweli bwana mkubwa Diamondplatnumz alikuwa anaumwa na kitu ambacho kinamsumbua bado hakijawekwa bayana mpaka muda huu. Sasa basi, baada ya kumaliza show hiyo tuliona bwana mkubwa Diamondplatnumz alikimbizwa tena hospitali kwa mara ya pili na kupatiwa matibabu. Sasa watu wengi walitamani kufahamu ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz aliporudishwa hospitali alikwenda kuendeleza matibabu au alikuwa hospitali kwa ajili ya kuanza matibabu mengine, kwa sababu taarifa mbalimbali zilikuwa zinaeleza kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz aliporudishwa tena kwa mara ya pili hospitali ilikuwa ni tatizo lingine tena ilikuwa limeibuka. Lakini taarifa za mwanzo zilikuwa zinaripotiwa kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz alirudishwa hospitali kwa tatizo lile lile ambalo lilikuwa linamsumbua siku ya Ijumaa kwa mkia Jumamosi kabla ya kwenda kupanda kwenye hiyo show yake ya Wasafi Festival huko Arusha. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana na watu wametamani kufahamu bwana mkubwa Diamondplatnumz anaumwa nini, kwa sababu ni star mkubwa sana ndani na nje nchi yetu ya Tanzania, ni mtu ambaye anafanya poa sana, ni mtu ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu taarifa ambazo zinamhusu bwana mkubwa huyu juu ya hali ya afya yake, japokuwa kuna taarifa tu za chinchini zinaeleza kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz anasumbuliwa upande wa upumuaji, especially kwenye swala zima la kupata shida kwenye kupumua kwa ni ugonjwa ambao bwana mkubwa huyu unamsumbua kwa hivi sasa. Kwa hiyo tukio hili limekuwa ni tukio fulani hivi ambalo for sure alijawa na furaha kwa baadhi ya mashabiki bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu wanatamani kumuona bwana mkubwa huyu akirudi upya katika kazi zake, ikiwemo katika swala zima la kuburudisha upande wa mziki. Na wengi wametamani kufahamu siku ya Jumamosi ijayo Wasafi Festival itakuwa wapi na je, Diamondplatnumz atakuwepo. Lakini mpaka muda huu taarifa bado hazijarudi kwa mara ya pili kufahamu bwana mkubwa huyu Diamondplatnumz yupo katika hali ya afya katika upande upi, kwa sababu hajaposti chochote mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wake wa karibu hawajazungumza kitu chochote. Ni kawaida ya superstar kuweka vitu vyao private kidogo, ikiwemo swala la afya waga hawaweki wazi kwamba nini kinaendelea, japokuwa za chinchini zinazungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz afya yake sio nzuri katika upande wa upumuaji, ni kitu ambacho for sure kinamsumbua bwana mkubwa huyu Diamondplatnumz. Kwa hiyo watu wote wanatamani kusikia nini bwana mkubwa Diamondplatnumz atazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram au kufanya hata interview basi, ili awatoe hofu baadhi ya mashabiki zake kwa ili tukio ambalo linamsumbua na kwa muda huu yupo katika hali gani na ndio watu wanatamani kufahamu. Lakini fahamu ya kwamba tupo Bayo Media, tutazidi kusogezea habari nyingi ambazo zinamhusu bwana mkubwa Diamondplatnumz juu ya hali ya afya yake. Tunaendelea kukusanya update kadri zitakavyozidi kutufikia hapa. Tunaahidi kukufikishia wewe mfuatiliaji wetu. Lakini wale ambao wataendelea kupata update zetu zote kali, ukiachana hii ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kupata magonjwa ambayo yanamsumbua upande wa upumuaji, tutakusogezea habari zingine nyingi sana zikihusu mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao wataendelea kupata update zetu ni wale ambao watakabonyeza neno liloandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari hizo, bonyeza neno liloandikwa subscribe ili kujiwe karibu au kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. I hope mmenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali, kwa sababu hiki ni kituo cha burudani, tunaahidi kusogezea update zote za mastaa ambao unawapenda. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bayo Media. Back nasi for more information. Ivoyani.